Ikitangaza moja kwa moja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM, tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kauli ya no reform no election bado haijavunja sheria ya vyama vya siasa, na akasisitiza kuwa uchaguzi mkuu uko pale pale. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema baadhi ya miundombinu ya majengo katika taasisi za umma wilayani humo sio rafiki. Na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewataka viongozi wa umma nchini humo kujali maslahi ya wananchi wanaowaongoza na kuepuka tabia ubinafsi wa kujilimbikizia mali. Habari kamili. Dar es Salaam. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kauli ya no reform no election bado haijavunja sheria ya vyama vya siasa, huku akisisitiza kuwa uchaguzi mkuu uko pale pale. Jaji Mutungi amesema hayo jana wakati anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kushiriki warsha ya wadau wa kujadili namna ya kuzuia na kupambana na rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tangu kumalizika kwa uchaguzi wa ndani wa Chadema, wamekuwa wakieleza kuwa bila mafanikio, bila mabadiliko katika mifumo ya uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi mkuu, na kwamba watazuia kwa kuandamana nchi nzima, kauli ambayo inapingwa na vyama vingine vya siasa kikiwemo Chama cha Mapinduzi. Msajili huyo amesema hakuna anayeweza kuzuia uchaguzi wa mwaka huu kwa kuwa kinachosemwa ni matamshi ya wanasiasa majukwaani ambayo kila chama kinaweza kuwa na maana yake. Aidha amesema chombo kinachoweza kuzuia uchaguzi ni mahakama, na hadi sasa hakuna aliyekwenda huko isipokuwa kinachoendelea ni matamshi ya mdomoni mwa wanasiasa. Chato. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema baadhi ya miundombinu ya majengo katika taasisi za umma wilayani humo sio rafiki kwa watu wenye ulemavu wa miguu. Mwenyekiti wa chama hicho wilayani humo, Bwana Justin Lupande, amesema hayo wakati akiongea na Radio Kwizera juu ya changamoto wanazozipitia walemavu pindi wanapofuata huduma katika baadhi ya taasisi za umma. Amesema baadhi ya majengo ya ghorofa katika halmashauri ya wilaya ya Chato hayana miundombinu rafiki kwa walemavu wa miguu, na kwamba ni vema serikali ikaliona kama tatizo ili wanapotekeleza miradi ya ujenzi, miundombinu rafiki kwa ajili ya walemavu ipewe kipaumbele. Changamoto nyingine kubwa ni hasa kwa upande wa miundombinu, hasa upande wa majengo. Unakuta majengo mengine si rafiki sana kwa mlemavu. Kuna ngazi ambapo mlemavu kupanda ngazi inakuwa ni shida. Wangelikuwa wanajenga ambazo kama majengo ambayo yanajengwa sasa hivi kwenye hospitali yetu hapa, yale yamejengwa ni mjengo ambao tunasema ni majengo rafiki. Ningeomba tu kwa hasa wale wanaohusika na miundombinu basi wajitahidi sana kujenga majengo ambayo ni rafiki zaidi kwa walemavu, ili akifika tu apande moja kwa moja kuliko kuhangaika tena mpaka apate msaada wa kubebwa. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Bwana Mandia Kihio amesema changamoto hiyo ilikuwepo awali, lakini kwa sasa imetatuliwa, na kwamba kwa sasa kila jengo la serikali katika wilaya hilo limejengwa kwa kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu. Misenyi. Watu wanaowaajiri na kuwatumikisha watoto wadogo kwenye shughuli za kibiashara kwenye miji ya Kiaka, Bunazi na Mtukula wilayani Misenyi mkoani Kagera kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Afisa tarafa ya wilaya ya Misenyi Bwana Silveli Binomtunzi amesema hayo wakati akiongea na wakazi wa mji wa Kiaka unaotajwa kuwa na wimbi la watoto wengi wadogo wanaofanya shughuli za kibiashara. Amesema kuwa kuna taarifa kuwa baadhi ya watu wanawanyima watoto haki yao ya elimu, na kwa lengo la kwenda kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula. Hivyo zoezi la kuwabaini watu hao linaendelea na wahusika watachukuliwa hatua.
Kama hujafikisha miaka 18, mrudi kwa wazazi wako. Na tutakachokifanya sasa, hasa wale wa mama nimesikia wapale wanawatumia hawa vijana, tutawakusanya na tutawarudisha. Lakini yeyote ambaye anajua anamtumikisha mtoto chini ya miaka 18 kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni makosa. Ukiangalia kwa mfano kama kaka kikundi haka, wote wanatakiwa wao shule, lakini wengine unakuta wametoroka nyumbani. Huyu hajatumwa na mama au baba, ametoroka kwa kuangalia yale mazingira ya nyumbani yalivyo. Kwa hiyo hawa wanatakiwa warudi, kama hawana nauli aende pale ofisi ya ustawi wa jamii, mimi nimekosa nauli, nataka nirudi nyumbani. Wewe tutakurudisha vizuri na kiboko hatukuchapi. Baadhi ya wakazi wa kata ya Kiaka akiwemo Cletus Anakleti na Pudensiana Josephat wamesema kuna watoto wengi wanaozurura mtaani wakiuza gonja, mandazi na karanga, na kwamba uamuzi wa serikali ni sahihi ili kuepusha athari kubwa zaidi kwa siku za usoni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewataka viongozi wa umma nchini humo kujali maslahi ya wananchi wanawaongoza na kuepuka tabia ya ubinafsi na kujilimbikizia mali. Ametoa rai hiyo jana jijini Bujumbura katika mkutano na viongozi wa idara za jeshi na polisi, na kusisitiza kuwa ushirikiano miongoni mwa raia wa Burundi na kuimarisha amani na usalama. Tabaye indongozi y'ukuri ubumwe buca busambu. Uri umuntu anasema kwa kiongozi mwema mmoja unauvunja, na ukiwa kiongozi kitu cha kwanza lazima ujali kuhusu yote ukisema kuwa Munguja nawe mwiko kabisa kwa kiongozi kumpendelea huyu na kumwacha mwingine. Tambua kuwa kundi lote ni lako na wanalingana, yani haki sawa kwa wote. Na iwapo utaamua kumpendelea huyu ama yule, tayari umelisambaratisha kundi lako. Urejeje gusambura inite yawe urongoye. Aidha, rais huyo wa Burundi amesema bila umoja na mshikamano katika idara zote na hata kanisani hakuna maendeleo, hivyo pametakiwa kuwa na mshikamano ili kuifikisha Burundi kwenye maendeleo endelevu. Harare. Mahakama nchini Zimbabwe imewanyima dhamana watu karibu 100 waliokamatwa wiki moja iliyopita wakiandamana kupinga uongozi wa Rais Emmerson Mnangagwa. Waandamanaji hao walikamatwa tarehe 31 ya mwezi wa 3 wakishiriki maandamano katika jiji la Harare baada ya kuratibiwa na mwanasiasa mkongwe Bwana Bresdi Geza aliyetaka Rais Mnangagwa kuondoka madarakani kwa madai kuwa anapanga kuendelea kuwa madarakani hata baada ya kukamilika kwa muhula wake mwaka 2028. Watu hao wameshtakiwa kwa kusababisha vurugu na kushiriki kwenye maandamano yaliyoharamishwa, makosa ambayo iwapo watapatikana na hatia watafungwa jela hadi miaka 5. Hakimu Isheunesu Matova katika maamuzi yake amesema amewanyima dhamana kwa sababu za kiusalama na kueleza kuwa iwapo wataruhusiwa kujumuika na jamii watasababisha maandamano zaidi. Butembo. Raia wa mji wa Butembo, mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wametakiwa kujitolea ili kupata mafunzo ya kijeshi yenye lengo la kusaidia jeshi la taifa katika kupambana na makundi ya waasi wakiwemo M23. Akizindua kampeni hiyo jana, meya wa mji wa Butembo Luteni Kanali Yeredi Benjamin amesema lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha vijana wamekuwa mstari wa mbele katika kulinda taifa na kupambana na adui. Amesema wakati huu nchi imevamiwa na waasi wa M23 na raia wanatakiwa kupewa mafunzo ya haraka kuhusu ulinzi wa taifa na namna ya kukabiliana na watu wenye nia ya kutaka kuvuruga usalama wa taifa la DRC. Lengo ya kupatikana kwangu hapa Butembo ni kujulisha vijana wote ambao wanarealizea kama nchi yetu iko menase na adui wakuje kuintegre reserve armée ya défense ajili wa beneficie na formation moja accélérée ku centre ya Nyaleke na wakuwe wanatumika pembeni ya FRDC ajili ya kukinga nchi yetu. Ni wa vijana wote, wanaume kama vile wanawake, kwanza umri wa miaka 18 hadi kupanda juu.
Kwa upande wake, kiongozi wa vijana katika mji wa Butembo, Bwana Kakule Emmanuel, amesema kuwa vijana wengi wako tayari kupata mafunzo hayo na kulisaidia jeshi la taifa kupambana na adui. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Msajili wa vyama vya siasa nchini, Jaji Francis Mtungi, amesema kauli ya no reform, no election bado haijavunja sheria ya vyama vya siasa na kusisitiza kuwa uchaguzi mkuu uko pale pale. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema baadhi ya miundombinu ya majengo katika taasisi za umma wilayani humo sio rafiki. Na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewataka viongozi wa umma nchini humo kujali maslahi ya wananchi wanaowaongoza na kuepuka tabia ya ubinafsi na kujilimbikizia mali. Waza Wazua. Msikilizaji, epuka kadri unavyoweza kuifanya roho ya mtu ikasononeka na kumlilia Mungu kwa sababu yako. Malipo yake huwa ni makubwa kuliko unavyotarajia. Waza Wazua. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X @radiokwizera.fm, YouTube Kwizera TV na website yetu radiokwizera.co.tz. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.